Katika pumzi ya kwanza ya mawazo, roho husikia sauti ya kale ikisema, subira ni daraja la kupita kutoka maumivu hadi mwanga, na safari inaanza pale mtu anapoliza, kwa nini ninaumia na kwa nini ninapona? Maisha huleta majaribu kama upepo mkali, wakati mwingine yakionekana kama hukumu isiyo na huruma, lakini ndani ya kina cha ukweli, kila maumivu ni somo, kila jeraha ni mwalimu. Matendo hupimwa si kwa sura yake, bali kwa nia iliyofichwa ndani ya moyo. Nia njema huinua, nia chafu huangusha, na roho hujenga njia yake kwa kile inachotamani. Subira si kukaa kimya, ni kuona mbali kuliko macho yanavyoweza, ni kuelewa kuwa leo ni kivuli cha jana na kesho ni tunda la leo. Subira ni mwanga, huponya pole pole, huvunja minyororo ya makosa ya zamani. Subira ni nguvu, huongoza rohoni, hutakasa nafsi, huleta amani. Wale wanaotafakari kwa kina hutambua kuwa maumivu si adabu, bali usawa. Kila kilichopandwa lazima kivunwe, na kila kivuli lazima kipite ili mwanga uingie. Majaribu yanapokuja, mtu huona kana kwamba dunia imemgeuka, lakini ndani ya siri ya maisha, huo ni mzigo wa zamani unaotaka kuondoka. Kila tendo jema hufuta doa moja, kila wazo safi hufungua mlango mpya, na roho inapochagua mwanga, giza halina budi kurudi nyuma. Subira ni mwanga, huponya pole pole, huvunja minyororo ya makosa ya zamani. Subira ni nguvu, huongoza rohoni, hutakasa nafsi, huleta amani. Kuna mizani isiyoonekana inayotawala ulimwengu, haipendelei, haibagui, haikosei, hutoa kwa wakati wake, hurejesha kwa haki yake, na kila roho hupokea kile inachohitaji ili kukua. Mtu anapochagua wema, njia yake huwa nyepesi kama upepo wa asubuhi. Anapochagua giza, hatua zake huwa nzito kama mawe ya usiku. Subira ni mwanga, huponya pole pole, huvunja minyororo ya makosa ya zamani. Subira ni nguvu, huongoza rohoni, hutakasa nafsi, huleta amani. Ikiwa wataka kuelewa siri ya maisha, tazama ndani ya moyo wako kabla ya kuangalia dunia. Chagua mwanga, chagua wema, chagua subira, na mizani ya maisha itakurejesha kwenye amani yako ya siri.